kumahau huko ngina hako iso kugete hane maama na jitari maama jitari mwaze mauma moke haha na haru haa hena mokorino haa hena mokorino haa to kugete nade na muma kaniza no wana no vinyo moke kino haa haa iya kona mjeguma kaniza na wana no vinyo uke kira kuni haa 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 naho isi siyo zelu kuma hako vyo kwa isi na ito ka siya kwa hindi alea mana ato kire na liyo wale mwe alea mana tajia mana kwa haya oze haya mato kana kwa hindi haya ma ono mwomu na haa haya mato kana liyo wale na liyo wale mwe hey. Na wale mekole igoro maria nima ijinia maria nima ijinia mekole igoro eh ara baratire bara ya kamu aya aya dega ataka jese tondo na makinya ukaiga nigetha ugaiganie na tokwanjio ni show ya breakfast tokwanjio ni show ya breakfast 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 now at now one and only Asanteni sana huko na hiyo fito nyita kina dini wa hindi minisha mera ungo kena na hiyanya tuma oro emwe na huko ikareti onge huko kada hini wa hindi mwayako di hali ya haa play store no hote kuda ungo na api ito na hivyo na hivyo kuna hivyo na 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 hivyo asanteni sana So in a model with Wajamu, Wajaroge, Nanyawira, the Elephant Man, Abuja Papa Stage, Elephant Man, Elephant, Elephant Man, the HSC, Jabuwa Jaroge, the Majero. Jogu wa joge naina vega jabra kuma kore apare mabutiume no amona no amona mui parete no amona na ke kawa no amone gari KCX 562 Mazda ne ago bonyo reto Angikorwa nwenye gari KCX 562 Mazda ne yako bonyo le to security Haya Mwoto ni hawane hali yali Nwe ito unake, ito unake ni mkuhi Nwa kona neki hali yali ni hawani Nwe ya kuhi hila le umtua kwa uka naoneka Eee Nakana hili ya kama hile meza ma Eee Kiki, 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 Ki
Oya,
Special announcement near the PVP Masiona, the Nagi Wakwa. Don't mistake Matinadi, just see what they will do. They will go to the camp at Tagado, Patapitaga, or Yapen, and they are going to Menaleha, Hanavena Mohiki, and the Yoki and Niki, and the Yoki and Bia, and I'm going to agree that they are now to the Yapena Papasi, Okoya Tohi, Okio Katoko Sokari. Another special announcement here. I don't know the mayor Thank you, Mono. Now, people get a little bit. Tomorrow, I'm going to go to the
Nega kamana waje aina reka sina naona asoke owe nawe kuingilia joy wa masharia todo nemo kuyu huko mahamewe kwa tu lele kokina ke mpaka che wega wanyinyi waza kulitoka todo tayari wate itoka siuko kaka mati ole wapo ile kitoka siuko kwa bulai tena saturday uzo yako hendie itoka siuko kaka mati mati إيه وين Thank you.
Thank you.
I'm not sure if I'm going to be able to do it. I'm not sure if I'm going to be able to do it. I'm not sure if I'm going to be able to do it. I'm not sure if I'm going to be able to do it. I'm not sure if I'm going to be able to do it. I'm not sure if I'm going to be able to do it. I'm not sure if I'm going to be able to do it. I'm not sure if I'm going to be able to do it. I'm not sure if I'm going to be able to do it. I'm not sure if I'm going to be able to do it. I'm not sure if I'm going to be able to do it. I'm not sure if I'm going to be able to do it. I'm not sure if I'm going to be able to do it. I'm not sure if I'm going to be able to do it. I'm not sure if I'm going to be able to do it. I'm not sure if I'm going to be able to do it. I'm not sure if I'm going to be able to do it. I'm not sure if I'm going to be able to do it. I'm not sure if I'm going to be able to do it. I'm not sure if I'm going to be able to do it. I'm not sure if I'm going to be able to do it.
Thank you.
I'm gonna make you mine.
I'm
Ah! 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 Ah!
Yeah.
Tinga wa chara deyo, ajero.
Thank you so much.
Rio Negueta, Negueta, Wenegari, KPW 421P. Okay, he got a guy, Hannah Murray, or Hospitali, nice, nice, please. KPW 421P. Higher. I'm going to go to the house. God is good. Another time. Jara, you walk on to another nyoba. Jara, you walk on to another nyoba. God bless you so much. Ye joya do makienda rwebo. Makienda gako heya o deto njige. Adikumu he deto njige. None kuko jete keriatu. Wete kiugo kimwe. Joke jete my friend. Toki tenake. Together, twete mudogo itoka tutura. Nidake na natasha ukeri ya gai kano, nigo shamani ya na inyomu denya wa umudi, na muoka na muerute ino na achira ano ni makiri. Tuesheshani yeta kwa Moroto FM, nikuotore na nikuwa mugabo wama, na toi gire, toko ikira kwa unasio dashia kurulio wito, kai wito, the chairman wa Kenya yode arashoka ga yosio arajeta araje radie kwa Moroto etako negera sheshe niyo woe sheshe niyo mutabe nayo ekoro ere mugabo wama wa mugikuyu na nikio twethe ni wa Moroto FM na nikio turaruta tha ishi na nejokira na murata wakwa aratere arya matemire njira itana ikira gutweka murugamiriri munene wa tafarira thiini wa Moroto FM kaimu itwa kimuhe chance agiuka Moroto ari managing director mugicoka andu a Kiambu mukimunengera kura agitweka seneta wa kaunti ya Kiambu. Ladies and gentlemen, let me take to introduce unajua leo ingekuwa holiday. Mimi ningeuliza leo ingekuwa holiday. Lakini tunataka wimbo. Thank you very much Jogu wa Njoroge. Jogu wa Tanoka Moroto nekuwa dirari. Na tuya courtesy of Moroto FM Mugabo Wama. Simamo ni Ohio. Thank you very much. Tuendelea kujibamba. Mimi naitwa Karungo wa Dhangwa, the miracle senator of Kiambu County. Na sisi wote tukiwa hapa tunajipamba, si ndio? Si ndio? Mimi naomba tu tudira bena kuinana wepo, mudo tare na kitu ya kunywa. Aje the boy in a few. Alafu tuko hapa. Ole pia wakwa etago mufeje. Na guri na mwani. Wenye mulisema siyeti bali, hapa ni wapi. So thank you very much. Misa kusema mengi. Sababu hapa siya mambo siyasa, ni mambo wimbo. Tuleta kuwa na mudugetoma, shete.
Tuenda gora yaka. Ka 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 ka. Waiza kwa aje ni na aliyakyo za mehu kusindio. Situko poa. Situko poa. Wale ambao tuko hapa. Hapa kuna itua kuenta. Uende ukienta, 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 ukienta. Thank you very much and God bless you. Tuendele na wimbo. Thank you. Mpige makofi, ladies and gentlemen. Tony Ngige najua utakuja, but I recognize you, umeshikilia moroto. Na dada kumu iraka udukamwe. Omonde yo, tuego kukwenta. Netole moragia, korea tole biyaga. Omwe lini talere. Tole ataka tutura, tole atasa mito, wajeni, njoro ama sharia. Omwe lini talere. Now, ladies and gentlemen, Jasaga ito Kena madena Otora siyana siyami siri Siyami takawele Oleko siyana siyami siri Wera wako wadaka matrubale Nako wakanya ki Jasaga wakanya ki Mwenyo Papas mwabeje Oko mwe pone Yesi ode mkimu Thank you za wapi makofi ya njogu Wanjoroge Thank you. Wapiduru ya karongo wadangwa. Thank you. Thank you so much, Mheshimiwa. Thank you, nitwa wewe mundu wadu. Na wewe ndio tuiraga ati nie leo tiraga maita magia ati nie papa sidi hende ke hera ndo haya. Tudodo ane wa mahi ya kula. Nikera mwona oke kekina woko. Nitodo ya tuta akuli. Eti guo. Na oke te kata si ya moroto FM. Kuona ni ati ona keki ya buu yote iroiga no Moroto FM atenaji ati Moroto FM mwapo wama 98.1 mwapo wama yes mashe ni mashabiki mwa Moroto FM na kwajia kiroko ginashara ginyarainya tukarogo na mwudu itakuwa Henry Kissinger na chokuwa choroge jambi haro ni maha magasa wakama kana ya gira ya mwaro mwudu itakuwa wakareke wa baby mena kia cho onikina yes mwasa wakama ima haru kwa ima dhamu kwa wacha toga tuwaruo itakuwa ranch time toga soro hali ya ne mwudu itakuwa Judy Kamau wakili sofa safari yake ya toke jende chanta opa very nice very nice na wele kanonde kuheki wele kanonde muheki abo tika lekiere jale kie haya toi mahau tebiya lake toi mahaya chuli tebiya gao nao chabu chaita tike na toi waka jule irale akwara kwara Ini ni apa sahaja. Eh, kita leh. Eh, sama.
Thank you.
Maneto como de, como mara, ornanía, olearos.
كان يقول لك